watu wa Kivu, East Africa, Congo Mobimba Doc, Plus One TV. Yani utapata habari nzuri kiukweli kuhusu wasanii, kuhusu biashara. Ukipenda habari ya butamu sana, ingia tu page ya Plus One TV. Naye mtangazaji wano avec Spider Google God. Spider Google, si mwingine, yani utaenjoy, yani ni surprise. Welcome, karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji katika TV yako pendwa ambayo uipendayo sana, Plus One TV. Katika kipindi chetu appointments, leo uko nami Spider Google, engineer MC, nikiwa nawe kabisa kuletea zile habari zinazojiri hapa na pale, kule na hapa. Jijini kati Uvira, sehemu zote Kivu nzima, Kongo nzima ni hapa hapa. Na leo mbele ya kamera zetu tutakuwa naye mwanamuziki ambaye ni Yona friend. Tutapata mengi kabisa ya kuongea naye na tutaenjoy vingi kutoka kwake. Kama kawa, kama kawaida, nyuma ya kamera tuko na Cedric Bendera. Karibu usikose. Uvira inaendelea katika sekta zote, hata katika kazi za kutuma na kupokea pesa ulimwenguni kote. Mkaji wa Uvira na kandokando, tuma pesa, pokea pesa kwa haraka, tena kwa bei nafuu. Hapa unapewa fursa ya kutuma na kupokea pesa kwenda au kutoka nchi kama vile Uganda kupitia mitandao MTN, Airtel, Kenya kupitia M-Pesa, Safaricom, Tanzania kupitia Vodacom M-Pesa. Pia unaweza hata kutuma pesa kwenda CRDB Bank Tanzania, Centenary Bank, Stanbic Bank, Absa Bank Uganda. Ye simu kwenye namba 0977-0685-0582-0683-1111-19. Yona friends, mambo vipi? Poa poa kabisa. Ni sawa? Alhamdulillah. Kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye kamera zetu za Plus One TV. Unasemaje? Ah, najisikia fresh kabisa, nina furaha kubwa. Kwa maana Plus One TV kwa kusupport muziki, yeah, jambo la muhimu sana kwetu sisi wasanii. Okay, kabla ni ndani na mambo mengine na wewe, ningependa kusikia kapela kutoka kwako, itakuwa na enjoy sana. Hebu sikia radio ni wanavyongea. Eti wameasi la tete ya raia. Sasa vitani kwa nini wanawaua? Wanawabaka na kupora mali zao. Watu wengi wanajingiza porini ili wapate umaarufu ndani ya Kongo. Kuna wengi nono na kusika silaha, njuno tanye pesi ya kutajirika. Wamekalia kuvuga inchi yetu ili waitishe kishasha wapewe vyeo. Njo kwa mana wamemua Mamadu ili vita isiishe ndani ya Kongo. Basi baba, basi inakuwaje tukwambie utupigie kapela afu wewe unangukia ku kapela ya hayati John P. Hai? Inabidi kwanza kukumbuka hero wa muziki ya Uvira, ambaye ametangulia mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu. Kwanza Mwenyezi Mungu amuondolee na shida za makaburini, amuepushe na mabala ya makaburini. Ule ndio hero wetu. Kama ukumbuke hero wa muziki ya Uvira, itakuwa ni aje kwako wewe? Na kwa nini watu wengi wanasamini mtu akishakufa? Sio kama tunamsamini ameshakufa. Na mimi ndio nilikuwa mtu ambaye nimetoka kapela tena John P.I. kwenye kilio yake. Wakati anafariki akasema kama mimi ndio nina sauti kama yeye. Mimi ndio nimetoka kapela kwenye kilio, mimi nilikuwa DJ wa kilio nzima John P.I. Hii unasema kuwa ni legend hero wa muziki ya Uvira. Kwa wote ambao wako hai sasa, unaweza kumtaja nani hero sasa? Nakuja kwa moyo message sacrifice kwa sababu watu wapo hivyo. Okay. Inabidi kujisacrifice sana ndio upewe hiyo. Mara papo tukaona kwenye mitandao ya kijamii Uva connection. Na tulipofuata na kutafuta umbea, tuligundua kuwa wewe ndiye mmiliki wa page ile na
kundi nzima la Over Connection. Hivi unaweza ukatuambia akiuna gaubaga Over Connection ni nini? Ni nyua wasanii ambayo tutakamata wasanii wote wa Uvira. Kwa maana Over Connection tulikuwa support wasanii kwa sababu tuliona nyua ambayo imetangulia kabla airizishi watu. Okay. Yaifanye vilivyo katika SBL ukiona uko na SBL yako. Mwingine analeta nyingine maana inaonekana kama haujarizisha watu. Ndio Over Unit. Over Unit kabisa airizishi wasanii kwa sababu wasanii wengi wanalalamika ukue maelekezo ya president lakini wako analalamika hiku nje wanashindwa kwenda mbia yeye kamati yake. Okay. Na ni kipi ambacho unaona kuwa Freedom hapa anakosea sana na mpaka ukapata idea ya kufungua Over Connection? Una wakati mimi kwa nitumika Over Unit kama nani? Nilikuwa naangalia wasanii kuanzia Kilalo Kasenga peleka kule code inspector. Inspector dance class ndio kwa chini yangu kama secretary wangu. Na kaja kukuta mimi nilikuwa tutolesha wasanii michango ili ya ku marenyo. Okay. Tunatolesha wasanii michango hivi na hivi. Ni pesa wakati sasa pesa zitaisha ujui zilisha aje. Unakaja kukuta wanakuwa pigana simu wote peke wanaenda enjoy mabichi. Ni unakaja kukuta komitee ina attacks. Okay. Wakati sasa tunapata msiba ndio tunaanza sasa wote wasanii mchango hivi na hivi komite iko sasa bila hakuna wakati kwa evenement ndio kunaonekana kwa komite. Okay. Na baadhi ya autorite wa député unajisikia wanatuma hela zao lakini unakuta hela zinaenda au juu zilipitaje. Na wewe pia ndio mtu wa kwanza unapata idea ya kufungua kitengo chako kama Over Connection. Na ningependa kujua tuambie awali ulipokuwa kwenye kamati mlikuwa mkifanya activity gani sana? Epoke yetu mwakua de programe ya kuwa Dr. TK tena sekretari. Mwakia jikuta kwa de programe ya fanyi vitu, hakuna kitu. Na wote wakua ni hali moya. Okay. Kwa kisi presida, yeye, Dr. TK, Briana kanjua kwa kesele epoke. Nakia jikuta wote wakua ni hali moya. Wakisema wende hivi kumoraga bichi, pesa zinaisha zote. Hivi unakubaliana na hizi activity ambazo zinazoonekana kwa Over Unit na kuwa Over 40, sijui mnatufanyia white party, kulikuja awamu ya kwanza hivi ya pili na mkaonekana kugombana hizo pesa wewe unaongelea hapo wengine ukorofishana pesa zionekani. Hivi unaona kuwa ndo activity yenyewe inaweza kaonekana kwenye muungano wa wasanii wetu kwa kuongoza mziki wetu mbele? Haiko hivyo. Na ndio cha ajabu kwanza wamefanya white spite. Pesa ndogo ziliingia pata hao wanaenda zinjoy kwa mama kanji. Nikajikuta hawana vision yoyote ile mbele. Labda ndio hizo sombe tunasikia. Ndio wale ndio wanajua kisi gani ata develope hapo. Hawana vision yoyote ya kubeba wasanii same fulani. Okay. Unakijikuta msanii ana samani. Vision yako ni gani na Over Connection? Vision yangu tujue kwanza wasanii kazi ambayo tunafanya ni kazi. Na Over Connection itakuwa na vitengo tofauti kwa sababu ya kulipa kwanza msanii tena. Na kwa baadhi wasanii watakuwa tunawapatia kazi katika Over Connection. Kwa sababu tutafungua vitengo vingi. Unaongelea vitu vya muhimu sana. Wasanii wanaweza kuwa wakipata pesa kwa kazi ya music ambayo wanazoifanya. Tupatie mwangaza zaidi. Kwa namna gani? Kwa njia gani wasanii wanaweza wakajikuta kuwa na kuwa napata hata 5000 10000 kupitia mziki wangu? Licha kuwa ya kuorganize hizi show zetu ambazo tunazozifanya. Huko deja wako wanafanya application Over Connection ambayo itakuwa kujishia mziki kwa gisi kivuziki kwa wenzetu. Okay. Kwa gisi YouTube iko. Lakini tutakuwa condition zenye juu ufike mwatu ya kulipiwa ifuwa kampire zile kondisio. Yep. Ndiyo. Okay, hapo nakuelewa. Ikitokea siku moja wanachukua muhondo ya kusema kuwa atutaki mtu wa kufanya hizi traki za hivi za asili. Kama utaimba career solo, fanya Kiswahili kwa hizi mitindo zetu tunazoenda. Wewe utajibu nini? Inabidi kwa kuwasikia. Afu utakuja kuelewesha baadaye. Ndiyo. Good. Hapo nakuelewa. Mwaka 2022. Kupitia redio tulikuwa tena wote mlisema kuwa shobo ni traki mbovu zaidi. Tena unaongeza hapa zaidi. Na tukija mwaka 2023 ipi traki mbovu? Traki mbovu naweza sema ni ya Mungu Mengi pia na ile amapiano ya Dance Classic. Ile ni traki mbovu. Tunaanza ya Mungu Mengi kwa lipi ni traki mbovu? Ya Mungu Mengi naweza sema ni traki mbovu kwa sababu wameipatia title ambayo ni kubwa zaidi kuliko development ambayo ilikuwa ndani. Sisi tumesikia ndio inaonekana ubovu wake. Okay. Lakini kaimba vizuri. Lakini development ilikuwa ndogo zaidi.
development ambayo ilikuwa kubwa. So unajua kwanza Yenjo amepata idea wa kwanza. Okay. Na ndio kisangi pasha atufasirie vizuri. Mm. Tuna mbingu ambazo ziko hapa. Hakuna ambayo mbingu inashimamia kwa kitu fulani. Okay. Ni ya Mungu mingi. Yeah. Vitu vingi sana. Lakini sisi ameimba vitu ambavyo vinatuhusu sisi wanadamu. Unaweza ukapewa hiki, unaimwa hiki, sababu Mungu haimi mtu kila kitu. Ndiyo, tunajua hili, kila mwanadamu anajua hili kama kila mwanadamu na mapungufu yake. Hmm. Lakini inabidi sasa kuelewesha watu mwingine sekta fulani kukubwa wa Mwenyezi Mungu. Okay. Eh. Forsa Gave, popote pale ulipo, ujue kuwa huu ni mtu wa pili ambaye anasema kuwa ya Mungu mengi ujitendea haki. Lakini Bata Boy, mayor wa mji, Dennis Classic, amesema kuwa track ile ni mbovu zaidi na usipati defense yoyote kutokia sisi watangazaji. Yona, ulisema kuwa ya Mungu mengi wajitendia haki. Track ile ama piano ya Dennis Classic nayo pia haijakaa sawa. Haijakaa sawa kuvyote. Lakini bro alisema kuwa anakuja kufanya mapiano ambayo atakuja kuzima mapiano zote. Ndio mapiano mbovu zaidi kuzote za ambazo imeshatangulia. Kivipi? Kwa sababu kiangalia kwanza na usile kwanza beat yenyewe ya mapiano hairidhishi. Mhm. Kiangalia melody hairidhishi. Kiangalia utunzi yenye ilikuwa ndani mbovu zaidi. Mm. Zaidi tu kukamata mespiration kwa wengine. Okay. Ndio wote katika muziki. Yep. Okay. Mwaka wa 2023 tarehe 12 mwezi Machi ambao tulikuwa hapo MKC After Bow Concert. Mulisema neno moja ambayo ilikuwa kama ijarizisha wengine wasanii. Niliwaita stage mje mperform, mkapandisha watoto wengi afu mkatoa kauli ya kusema kuwa watoto pandeni stage to enjoy sababu tunafikia mwisho wa show na huko mkijua kuwa kuna wasanii wengine ambao wapo David El Presidiaro, NMK ambao walikuwa nyuma yenu lakini mkatoa kauli ya kusema unamalizia show. Kuna bifu kati yenu? Wakati president Solisance Chilombo anataka kumfrefe. Ewane kila mtu 19h ndani. Inabidi kuheshimu. Okay. Na wakati madereva nakwambia hiyo ndio anaongoza muziki wa Uvira, show inamalizika inabidi kuheshimu. Inabidi kutupatia heshima yetu. Wewe mimi ndio MC. Alafu wewe utatoshaje sijui utuambie kuwa show inaisha na wakati mimi nina oroza ambayo unaendelea? Mimi ndio naongoza muziki. Okay. Uvira. Ndio maana naitwa madereva. Mm. Wakati mimi nasema show inaishia hapa inabidi ishie pale. Wakati sasa wewe utaendelesha maana unapoteza mtovu wa nidhamu. Unashinda kuheshimia wakubwa. Hii kujigamba yenu yote inatokea wapi? Sio kujigamba. Wengi wanasema kuwa madereva mnajigamba sana. Sio kujigamba, ila tunaelewa muziki ni nini. Mm. Ama tunajua historia ya muziki ya Uvira wapi. Mm. Kuna baadhi wengine wa kaonikea wajua historia ya muziki ya Uvira. Jua amejua kuchonga Kiswahili na kaonikea. Hawajui historia ya muziki wa Uvira. Unataka kumaanisha nini? Okay. Uko shabiki wa msanii fulani. Mm. Ukitembea hata kwenye mapaji ama kwenye radio fulani. Mhm. Utajikuta invite wa kila siku na kwa ni msanii fulani. Ama kwenye mapaji yake kumpost yeye ndio yenda afanyaka vya ajabu kushinda wengine wote. Okay. Which Karimu wako afanya makazi. Mhm. Sasa tunasikia wanaenda mabukavu kufanya makazi. Mm. Lakini tunajiona wa post. Nakajikuta ndio hivyo tena wanaharibu muziki wa Uvira. Okay. Na wengine wanasema wanajisacrifice kwa sababu ya kutengeneza muziki japo ndio wanaharibu. Page yako ya Facebook unasema kuwa watangazaji wa moja wanaribu mziki wa Uvira. Ile kauli mimi kwangu ilikuwa ijakaa sawa. Ukizungumzia kuwa watangazaji ndio tunaribu mziki brother wakati wengine tunasacrifice maisha yetu kwa kufanya wengine waende mbele zaidi. Nyinyi ndio mnapewa mapikipiki sasa. Nyinyi ndio mnapewa sijui pesa nyingi. Sisi wengine watangazaji brother wangu. Sisi kwa tunarizika na ile mapikipiki ambayo tunabeba. Okay. Na wewe inabidi urizike na mshahara wako ambao unapewa redioni. Okay. Mimi sijui unanizoea kuona kwenye events mbalimbali ninazosimamia. Nimesema nimezaliwa kwa ajili ya muziki wa Uvira, lakini sijawahi lipwa na msanii yoyote. Tunafanya kazi. Kauli ile labda ungetuelewesha vizuri. Baadhi ya watangazaji wanaharibu muziki wa Uvira. Muda itafikia tutasema kweli na tutawataja kwa majina. Sababu wasanii wengi wanaogopa sana watangazaji ilichakuwa wakiwataja ama wakiwaambia ukweli watawafungia muziki. Mhm. Ila mimi kwangu sio hivyo bro. Kwanza mimi ni president wa wasanii. Hapa kwanza naongelea kama president wa wasanii. Wa Uva connection. Wa Uva connection. Itafika wakati tutawataja kama jina. Okay. Na nakwambia wakati tutamaliza statistics itafika wakati tutafuatilia watu fulani fulani. Mhm. Wako wanapenda waharibu muziki wa Uvira. Okay. Watu wanaona kimo, wengine wanafikiria hakuna kitu, anakuja tu hivi. Mm. Ila watupatie muda. Okay.
Wewe ni baba sasa. Baba nani tena? Baba Françoise. Baba Françoise. Okay. Kwenye madereva tuna François na wewe pia ni baba Françoise. Poa. Asante sana. Labda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukashia na mashabiki wako wanaokutizama kwenye Plus One TV katika kipindi chetu appointment. Poa, ningesema mashabiki waendelee kufuatilia kwanza TV yetu. Good. Ambayo imejisacrifice ku support muziki wa Uvira. Thank you. Pia waendelee kufuatilia wasanii wote wa muziki wa Uvira. Mm. Sio tu madereva, pia ni wasanii wote. Hatusemi kwa madereva tu ama kwa wale na friends binafsi. Ni wasanii wote waendelee kuwafuatilia, itakuwa ni mzuri zaidi. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya kipindi chetu, itakuwa ni mzuri zaidi. Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Plus One TV katika kipindi chetu appointment. Niseme shukrani sana kwa ambao unakutazama nje ya inchi na ndani ya inchi na Uvira nzima na Kongo nzima. Ukiwa nami unaendelea kuenjoy interview ya kimataifa na ya kizazi sana. Naitwa Spider Google Engineer MC. Squeeze. Tumetosheka na Uvira, ila sasa tunakimbilia Kivu na mwisho tenia DRC. Na kwa nini tusiwe kimataifa zaidi? Ungana nami kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu appointments. Leo tunamalizana na Yona friends. Basi mimi na wewe tukutane kuna kwa majali wa nikikuaga nikisema chao. Bye bye. Usiache pia kusubscribe channel yetu ya YouTube andika Plus One TV. Pia page yetu ya Facebook andika Plus One TV. Pale chini kuna namba zetu kwa kutaka kutangaza matangazo yako. Ni mimi na wewe unatuandikia tunaongea. Bye chao. Batoto ya Kivu, East Africa, Congo Mobimba Doc, Plus One TV. Yani utapata habari nzuri kiukweli kuhusu wasanii, kuhusu biashara. Ukipenda habari ya butamu sana, ingia tu page ya Plus One TV. Naye mtangazaji wenu avec Spider Go God. Spider Go God. Google, see you in Kenya, you need to enjoy any surprise.